Baba yao ni rafiki wetu. Tumekuwa na yeye tukijaribu kusaidia Uhuru Kenyatta from the year 2002. Mimi Rigathi Gachagua na baba yao na William Ruto ndio watu tumempigia Uhuru Kenyatta kura mara 4. Nyinyi wengine mmempigia mara 3. Ile siku mlikuwa hamtaki yeye, mnasema mnataka Mwai Kibaki. Mimi na Limuti ya Nyeri nilikuwa kwa Uhuru Kenyatta. Huyu baba yao alikuwa kwa Uhuru Kenyatta. Huyu William Ruto alikuwa kwa Uhuru Kenyatta. Baada ya sisi kusukuma yeye, amekuja kufunga huyu baba yao na kumnyang'anya pesa yake. Huyu. Na amemcha 4 times. Huyu William Ruto ameunga yeye mkono against Raila Odinga, amekuja kuchukua Raila na kupiga Ruto. Tunamwambia rais, tafadhali fanya vile yote unataka. Funga watu, pea watu pesa, honga hawa, piga kelele. But these men and women of God are no go zone. Hawa, achana na hawa. Utajiletea tabu bure.